Nasema ukweli, chama chetu kimetutoa mbali, na hapa tulipofika ni pazuri. Uchungu wa mwana au jua mzazi. Jumuiya ya wazazi CCM kata ya Bonyokwa wafanya kongamano la maadili. Imealika wataalamu mbalimbali, wenye viti wa mitaa yote, wajumbe wa nyumba kumi na watu mbalimbali mbali kata ya kongamano hilo. Elimu chama cha mapinduzi. Leo Bonyokwa tumefanyaje? Tumefurahi. Si ndio? Kata yetu moja na sisi tunatoa majaribio katika wilaya hii ya Ndanda. Sisi moye nadhani hata wilaya zingine wata hata kata zingine wata watafanya majaribio haya ambayo sisi tunayafanya kwenye chama cha mapinduzi. Sisi moye wasikilize viongozi wenye kuja wanatueleza nini na tuyanajili yale ambayo yanastahili sisi kuyasikia. Ina mama safi. Viva vijana, viva! Viva! Basi, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii adhimu sana ya kuweza kukusanyana leo hapa Bonyokwa kwa ajili ya kongamano hili la jumuiya ya wazazi. Jambo la pili, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, naomba niwapongeze sana jumuiya ya wazazi. Naomba mnipigie makofi. Jumuiya ya wazazi kata hii ya Bonyokwa, kwa kweli naomba niwapongeze sana. Ninyi mmekuwa mfano, ni miongoni mwa kata chache sana ambazo zimeamua kuwa na kongamano kwa ajili ya maadili na malezi ya watoto wetu na kizazi chetu ambacho tunategemea ndio kitakuwa chama cha mapinduzi katika siku za usoni. Ndugu Lucas Lutahinilwa, mwenyekiti jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala, alikuwa mgeni rasmi, pia alikuwa mtoa mada kwenye kongamano hilo. Twende nami. Lakini kauli za viongozi wetu wakuu juu ya swala zima la Bonyokwa mahali. Mara kadhaa Mheshimiwa Rais John Magufuli amekuwa akisisitiza kujengwa jamii yenye kuzingatia maadili ili kujiepusha na rushwa na ubadhirifu. Lakini tumeona kumbe Bonyokwa mahali lina malezi unaweza kuwa unachangia kiasi kikubwa kwa swala la rushwa. Kongamano safi. Safi. Hili ndilo kongamano la maadili lililoandaliwa na jumuiya ya wazazi CCM kata ya Bonyokwa. Tanzania yenye neema itafika.